So tuone namna ya kupanga matokeo vizuri kwenye Microsoft Excel ya wanafunzi ambao wamefanya pengine testi, mtihani fulani hivi, kuweza kuangalia, kuwapa grade kama ni A, kama ni B+, kama ni C, lakini kuwapa status kama wamefaulu, kama wamefeli na nini, average, kutafuta summation na nini. So huu ni mfano tulikuwa naonyesha, lakini tuone tunaweza kufanyaje hicho kitu hapo. So kwenye Excel tunatumia formula of course. So mimi nachukulia tu mfano na data chache ambazo zinatosha kabisa kuonyesha, lakini inawezekana wewe una large set ya data. So kutafuta sum, formula yake ni very simple. Una just kuandika sum hapa kwenye hiyo, unaanza na equal sign alafu unaandika sum. Kwa nini unaandika hivi? Kwa sababu hii ambayo nimeandika hapa ni built-in function of course. Hii ni function ambayo inadai argument ndani. Kule ilipokuwa defined imepitisha parameter, huku inadai argument. Argument ni value ambazo unaipa function ili iweze kuoperate. So just nikicopy nikija kuipaste hapa kwenye summation na ipaste, umeona? Sasa nikishakuwa nimeipaste kama hivyo, itanidai argument humu ndani. Argument inapitisha range kuanzia kwenye math mpaka kwenye B, of course itakuwa ni E2. So just kuandika E2. Hii inaitwa ni range. Unaona hapa kabisa amesha select hadi zile za ndani yake, maana hapa nimeandika range. Lakini ningeweza kufanya kwa moja kwamba summation ni sawa sawa na B2 ambayo ni hii hapa. Of course current nipo hapa kwenye hii cell reference. Then naandika plus na bonyeza control keypad inashikilia na click hapo. Ningeweza kusema hivi, lakini just inakuwa nimefanya manual. Unaweza ka take time kama una data nyingi, kufanya hivi na take time sana. Kwa ni sawa, nikibonyeza enter nitapata jibu. Lakini kwa sababu unaweza kawa na msururu wa data hapa, kwa unachukua ya kwanza na ya mwisho tu. So nitaweka hiyo colon, then nitakuja kukliki tu na hii, bas nitakuwa nimepata range. Kwa hiyo itachukua na zile data za katikati yake of course. So ni click enter, summation hii hapo imekuja. Hiyo ni summation. So average ni sawa tu na uchukue hizi hapa then udivide kwa idadi. Of course hapa idadi ni masomo ni mangapi? 4. Kwa average sasa na summation ugawa kwa 4. So nitaweka sawa sawa average, then nitachokifanya nitasema ni sawa sawa na hii hapa. Nachukua tu moja, column moja of course, then nasema divide by ngapi? 4. So naandika 4 na click enter. So itaniletea, so kile kitendo cha kukliki hapa na kuidragi, maana yake nafanya relative reference. So hii ukiposition kasa hapa kwenye hii cell reference, unaona nimepata hii field handle. So hii maana yake ni kama cross, alama ya msalaba fulani, na i-click na drag katika locations nyingine. Hii inaitwa ni relative reference, na kwa nimetengeneza relative reference. Na maana gani? Una copy formula kwenda kwenye locations za cell nyingine kule, kwa inaleta the same results. Kwenye grade maana yake ikiwa grade inategemea, mwingine ikiwa ni mwanafunzi ana 30 anakuwa na F, mwingine akiwa na 50 anakuwa na C, mwingine akiwa na 70 anakuwa na B. Sasa kila mtu anakuwa na nani zake, lakini formula ndio kinachotakiwa. Hizo A, F nini unapachika tu, lakini formula sasa inatakiwa. So hapo tunatumia of course if condition kwa ajili ya kunani kama hiko. So tunaandika if, nimeandikia pembeni alafu ndio kuja kuipaste hapa. So if nafanya yani model yangu ipo hapa kwenye column ya G, kwa G2 of course hapa ni 2, cell reference ni G2. So if G2, if hiyo G2 ni greater than naweza ngasema ni greater than 30, greater than 30. So nataka niseme kwamba huyu mtu nimwandikie comment kwamba huyu mtu ana F au ana of course ana D, naandika na D ikiwa ni greater than or equal to. So greater than or equal to 30, huyu mtu atakuwa ana D. So naandika tena if, yes, capital letter, if hiyo G2 so kwa sababu ni if inakuwa na bracket hapa, ikiwa ni greater or equal to
50, then niseme huyo mtu atakuwa na just niandike tu hapa C, then inaweka mkato namna hii. So naandika if hiyo G2 ikiwa ni, so kwa sababu hapa ni hiyo G2 ikiwa ni greater than or equal to hiyo ni tuseme just 70, huyu mtu niseme ana just B, so B then naandika tena if ikiwa tena namna hii hiyo G2 ikiwa greater or equal to 80 for example, then niseme tu huyo mtu ana B+, so na B+, then naweka namna hii. Naandika tena if ikiwa tena hiyo G2 ikiwa greater than or equal pengine to 90, then nini huyo mtu niseme ana A, so just nisogeze hivi kidogo, niandike hapa huyo mtu, just sema huyo mtu ana A, otherwise huyo mtu atakuwa amepata F. So usipoandika hiyo alternative, program haitaweza kuexecute hii hapa, kwa sababu condition ina pande mbili, ina condition ilo test ilitani true, alafu ima ilitani false. Kwa hiyo usipo specify pande zote mbili, of course utapata return type peke yake. So now hapa naandika otherwise huyu mtu ana F. So hapa kinachofuata sasa na hesabu bracket, na hesabu if zipo ngapi. So hii ya kwanza, hii ya pili, hii ya tatu, hii ya nne, hii ya tano, na if 5. So bracket nitafunga 5, 1 2 3 4 5. So hiyo ndio njia rahisi ya kuweza kuzifunga hizo nested if. So nitakuja hapa kwenye grade just kuipaste tu ile formula. So hapa naandika iko hivi kwa sababu ni formula, so just nazana hiyo. So na click enter, by then na copy formula huko kwenye location nyingine. So status ni kwamba ikiwa mtu ana D basi amepasi, akiwa na C, akiwa na A, ila F ndo just amefeli. So nitakuja kwenye formula yangu hapa, nitasema sasa if, angalia column ambayo naifanyia consideration ni H, hapo H2 moja tu. So if H2 ikiwa hiyo H2 ni sawa na nini, ni sawa na F, kwa sawa na F, then nini kifanyike? Failed, else manake huyo mtu hana F, ana A, ana B na nini. So utasema tu passed, kwa sababu if ipo moja, just inafunga bracket moja. So na copy moja kupaste hapa, naweka equal sign sababu ni formula, na click enter. Natengeneza relative reference kwenye cell nyingine. So hizi rangi hizi ni condition nimeformat. Format condition na click cell. Sababu by default nilisha set tayari, hakikisha umeselect then unakuja kwenye conditional formatting, unakuja kwenye highlight cell rules, unakuja chagua text that contains, una click, kisha unaandika hiyo expression. Ukikutana na neno lolote ambalo ni failed, then katika hii ambayo nimeselect weka color. So just nichague custom color, labda nje nichague color au fill color fill red. So unakuta ni red namna hiyo, failed na red, na green na yenyewe unaweza kaitengenezea namna hiyo. Kingine unaweza ukaset summary just waliofaulu ni wangapi, waliofeli ni wangapi. Kwa hapa manake just niandike tu ni summary. So summary manake nini? Waliofeli wangapi, walifaulu wangapi. Ili kujua waliofeli manake utatumia count, formula inaitwa count. So equal to count, lakini si count hivi, nataka ni count column hii ya status, nijue waliopass na waliofeli ni wangapi.
tayari hiyo ni condition. Kwa nasema count if, sorry sijamaliza, count if tayari ni condition. Count if then naika range ya zile row zote ambazo nataka zicount. Hapa tunaweka kuanzia i2 mpaka i12. So naweza nika click kuanzia hapa i2 kisha nikaweka mpaka i12. Hizo zicount endapo tu ukikutana na nini na passed. For example just andika hapo ikiwa ni sawa sawa na passed, sorry just namna hii, kwa namna hii, then passed namna hii, then na close. So ita count pale tu itapokutana na keyword ambayo inaitwa passed, then na click enter. So naambia walio pass wapo 6 ambao ni hawa hapa 1 2 3 4 5 6. Unaweza copy adjust formula hii hapa, adjust nikaja nikaipaste hapa. Hapa solo alikuwa ameferi, kwa hiyo just nibadilishe niandike failed, then click enter, nasema ni 5, na hapa walio pass ni 6. Then unaweza kufanya tena manuva nyingine mengi kwa kutumia hizo demo za formula nilizokupa kwa ajili ya kufanya mambo mengine.